Na hata ile imekuwa hapa ni very temporary, ikikuja mvua ingine imeenda. Unaweza angalia venye iko inaenda kabisa. So bado watu wanafaa wajihadhari na kutembea usiku hapa. No, kwa sababu hujui mvua ingine itakuja saa ngapi. Enda hapa ukienda on your way to Geshiengo. Hapo bado karibu na pale ukipanda pale kwa mzugu. Hiyo nayo itaenda. Ukipanda Geshiengo hata rami hakuna.